Wakati tulikuwa tunatafuta serikali 2017, siku ile tulikuwa Ngenia, sisi hatukuona mtu ya kitendawili. Kulikuwa ni Uhuru na Ruto. Yangu 10 na ya ndugu yangu 10. Lakini kuendelea hapa katikati, ule jamaa amezoea kupasua vyama na kupasua serikali. Ule jamaa ya kurusha mawe, ule mtu ya kitendawili, ule jamaa ya kusinzia kama amedungwa na sasa fry. Si mnamjua? Vile aliweza kufomba nusu mkate na Mwai Kibaki. Vile aliomba nusu mkate na Moi. Mimi najua mshasahau. Mheshimiwa the late George Saitoti aliwekwa kando. Raila went and negotiated that the professor George Saitoti anyang'anywe kiti ya deputy president, yeye hata asipatiwe, bora jamii ya wafugaji wasipate kiti ya deputy president. Raila ako na ile mazoea. And I want you to watch this. Anytime tunaenda kufanya transition, Raila Odinga lazima afanye handshake. Ukweli ama uongo? Kila wakati Moi alikaribia kutoka, Raila Odinga baada ya kujaribu kupiga marehemu George Saitoti, Raila alikuwa pale kama fisi anagojea mkono ianguke yale nyama. Muangalie sasa mheshimiwa Mwai Kibaki yake na yeye amepita. Aliomba serikali nusu. Na baada ya kupatiwa serikali nusu, hakutoka kufanya demonstrations, alipasua ile serikali na akaenda akajipanga mrengo yake. Kama Mwai Kibaki alisema Raila ni mtu ya kujichunga, Mzee Moi mwenyewe alisema Raila ni hatari kuliko moto. Mtoto wetu Jomo, kijana ya Jomo, yeye ndiye amepata ufunuo mpya. Sisi hiyo ufunuo tumeikataa. Tulielezwa yangu 10 na ya ndugu William 10. Mko hapo ama mmehama? Mko pale ama mmehama? So sisi hakuna mwelekeo nyingine. Deputy President Raila aletwe Mlima Kenya na chopa, ama aletwe na meli, ama aletwe kwa mgongo amebebwa na kina mama. Sisi maneno ya Raila hatuchagui.